Mtazamaji popote pale ulipo, furaha iliyoje kuungana nawe tena katika kipindi tunacho kienzi sisi sote. Mimi hapa na kienzi tena sana, ni kipindi ambacho kinaongoza katika masuala ya muziki wa Kiadventista wa Sabato Afrika Mashariki na Kati, kipindi cha sifa. Tuko hapa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu leo hii na kupeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Nakuru. Wana Calvary Messengers. Jamaa hawa utadhania kwamba mazoezi yao wanafanya na wale waimbaji tokea maeneo ya Rwanda, Ambassadors of Christ. Manake mtindo wao karibia tu inafanana na waimbaji wale, lakini ni waimbaji wazuri sana ambao wametunga nyimbo nzuri sana ambazo zinatubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo basi naomba kwamba usije ukaondoka hapa, usije ukasonga kokote pale. Manake kuna wengine ambao watakuambia kwamba kuna wengine ambao wana kipindi kama cha sifa ambao wanakuletea nyimbo nzuri na kipindi kama hichi, lakini sisi tunakupa nyimbo nzuri na kipindi kizuri. Ndiposa tunakusihi kwamba usiondoke hapa, hakuna mwingine kama sisi. Na nawapenda sana, manake mnazungumza nasi kila wakati katika mitandao ya kijamii. Hivi majuzi mashabiki tumekuwa tukizungumza na tukisema nanyi kupitia mtandao ule wa WhatsApp. Manake tuna ukurasa wetu. Na tukawaalika nyote, tukasema hebu njooni tusemezane hapa. Niliona changizo zenu, mlichangia vyema. Mna maoni mazuri na tunayapenda sana maoni yenu. Hata John anaipenda. Haya, ninakupeleka katika somo letu siku hii ya leo, Zaburi 22:6. Zaburi 22:6, kabla niwape wanakwaya ambao wamekuja kutupambia makala yetu leo hii nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao, inatuhimiza tu kwamba mtoto uweze kumlea kwa njia impasavyo, naye hata isahau hata uzeeni. Haya basi, naondoka na kuacha mikononi mwa wana Calvary Messengers kutokea maeneo ya Nakuru. Manake msimu huu sisi tumetamba maeneo tofauti tofauti, na hawa wanakubariki siku hii ya leo. Tukutane baadaye. Kwa kuwa amekulinda tangu utoto.
Mrekebishe kwa upole hukumu
mwachie Mungu siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Sengenyo kuwa sema sema weze tu. Tuya ache kabisa yanaumiza, tenga yatutenganisha nae Mungu. Wanadamu kazi yetu Mungu abudu, mambo ya masengenyo sema sema weze tu. Tuya ache kabisa yanaumiza, tenga yatutenganisha nae Mungu. Iwapo mwenzako amekukosea, urekebishe kwa upole. Hukumu mwachie siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu, siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu, siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu, siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu, siku atakaporudi kila moja na matendo yake. Tulimo andaliwa na Mwokozi,
familia tukiimba hosana, mwendo taratibu nyumbani. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Shinda dhambi watakusanyika pale kwa Yesu, wakipongezwa na yeye mwokozi. Vita vyema walopiga, miguuni mwa Yesu watapata faraja. Miguuni mwa Yesu watapata faraja. Watakatifu waloshinda dhambi watakusanyika pale kwa Yesu, wakipongezwa na yeye mwokozi. Vita vyema walopiga, miguuni mwa Yesu watapata faraja. Miguuni mwa Yesu watapata faraja. Bara nzuri ya Kanani tulimo andaliwa na mwokozi, tutashangilia tukiimba hosana, mwendo taratibu nyumbani. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Bara nzuri ya Kanani tulimo andaliwa na mwokozi, tutashangilia tukiimba hosana, mwendo taratibu nyumbani. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Bara nzuri ya Kanani tulimo andaliwa na mwokozi, tutashangilia tukiimba hosana, mwendo taratibu nyumbani. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Bara nzuri ya Kanani tulimo andaliwa na mwokozi, tutashangilia tukiimba hosana, mwendo taratibu nyumbani. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Hapa hebu fatu sasama, nyumbani tumefika. Thank you.
sasa nimeamua namtumikia siku zote. Kila ninapotenda dhambi namkawisha Yesu kurupuri. Lakini tangu sasa nimeamua namtumikia siku zote. Sitaki mambo ya dunia tena, najitoa kwa Mwokozi aliye haki yangu ni Yesu, namtangaza siku zote. Sitaki mambo ya dunia tena, najitoa kwa Mwokozi aliye haki yangu ni Yesu, namtangaza siku zote. Kwa hakika nimeguswa nami nawapasha habari kwamba yupo mfalme anayejali shida shida na masumbuko. Shahabari kwamba yupo mfalme anayejali shida shida na masumbuko. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Tulianza vizuri kwa roho, tulipoteza wapi upendo tuliopewa na Mungu. Sasa tumemaliza kwa mwili, tumuombe Mungu aurejeshe upendo wa kwanza. Roho Mtakatifu awe nasi. Tulianza vizuri kwa roho, tulipoteza wapi upendo tuliopewa na Mungu. Sasa tumemaliza kwa mwili, tumuombe Mungu aurejeshe upendo wa kwanza. Roho Mtakatifu awe nasi. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote.
sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Utengano ni dhaifu, matunda ya kichuki. Bali umoja ni nguvu, umoja kati yetu wa Kristo wa Mungu. Tupendane, mimi na wewe. Pendo lishinda yote, alihesabu mabaya. Tengano ni dhaifu, matunda yake chuki. Bali umoja ni nguvu, umoja kati yetu wa Kristo wa Mungu. Tupendane, mimi na wewe. Pendo lishinda yote, alihesabu mabaya. Kumbuka ulikoanzia Kristo wako. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Nimepitia mengi ya dunia, tena ya shangaza. Nina marafiki pia maadui wengi, bali nawapenda wote sawa. Maana Yesu alinifundisha upendo, upendo wa kweli watoka kwa Yesu. Wana kwaya hao bado wana nafasi nyingine katika sehemu ya pili kuweza kukubariki na nyimbo ambazo zimesalia. Na tunawashukuru sana, asanteni sana wana Calvary Messengers kwa kutenga muda wenu kuweza kusafiri kutokea maeneo ya mbali, kutokea maeneo ya Nakuru. Sio rahisi. Lakini tena tunawahimiza, tunawasihi uongozi wa kanisa kuanzia kwa wazee wa makanisa yetu na wachungaji wetu wote popote pale mlipo. Kipindi cha sifa kinawapa wanakwaya nafasi ya kipekee kuweza kuja na kutubariki na nyimbo zao. Hivyo basi unapopata mwaliko wetu, naomba kwamba wazee wa makanisa, wachungaji wetu wape wanakwaya nafasi hii ya kipekee waweze kuja na kubariki watazamaji wetu na nyimbo zao. Wale ambao wamefika hapa siku za hapo awali watakuelezea kwamba wamekuwa kwa njia moja ama nyingine, manake wanapotoka hapa kuna changamoto wanapewa hapa. Wakitoka hapa wanakuwa watu tofauti kidogo. Je, wajua? Na kuingiza katika sehemu ya je wajua. Na wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia shule yetu ama chuo kikuu cha Waadventista wa Sabato kinachopatikana maeneo ya Nairobi, inajulikana kama Adventist University of Africa, AUA kwa ufupi. Sasa nikakuuliza, je, shule hii
iliwachukua wanafunzi wao wa kwanza mnamo mwaka gani, na wanafunzi hawa waliweza kufuzu mwaka upi? Naona katika mitandao ya kijamii hasa Facebook, ambapo tunawaelekeza ninyi nyote muweze kutufuatilia katika Facebook, watatu tu ndio waliweza kupata jibu sahihi. Na miongoni mwa hawa watatu kuna mmoja ambaye ni shabiki sugu, Bwana Hiaso Nyakundi. Tumeshatambua kwamba wewe ni shabiki sugu. Hebu tuelezee Bwana Hiaso Nyakundi, ikiwa utapata jibu sahihi ya siku hii ya leo, naomba uweze kutuelezea unatokea kanisa gani ili tuweze kukutambua, na huenda katika siku za usoni tukakuzawadia kwa kuwa shabiki sugu wa kipindi cha Sifa. Haya, hawa ndio washindi wetu wa wiki iliyopita. Kwa wale ambao wamejaribu, tunawapa kongole zetu na tunakuhimiza kila wakati uweze kusema nasi, na njia moja nzuri ambayo tuweza kuendeleza mjadala huu ni kupitia mitandao yetu ya kijamii, haswa Facebook at Sifa Hope Channel Kenya. Tupate pale tuweze kusema zaidi, jibu maswali yetu, na naamini kwamba changizo zako tutaweza kuzungumza zaidi kupitia mtandao huo. Shule zetu za Waadventista wa Sabato tumekuwa tukizizungumzia. Sijui kama unazitambua, tuna shule ngapi na inapatikana maeneo yapi. Nitakuwa nakuuliza swali katika kutokana na mjadala wetu siku hii ya leo, lakini ningependa tu kukufahamisha mashule yetu ili uweze kufahamu shule ambayo inapatikana karibu nawe. Usije ukasema sina ufahamu. Nitaanza tu na ile ambayo tulikuwa tukizungumzia wiki iliyopita, tumeigusia tena kidogo leo hii. Inajulikana kama Adventist University of Africa. Inapatikana maeneo ya Rongai, kule jijini Nairobi, maeneo ya magharibi, pale Kakamega ukipita Butali tu pale mbele kidogo, unapata shule yetu ya Chebwai Adventist Secondary School. Kisha mwenzangu John ananiambia leo hii kwamba yeye ni alumni wa shule inayojulikana kama Kabokiek Adventist Secondary School. Kuna hiyo shule ambayo inajulikana kama Kabokiek, alafu naelekea unapata shule ambayo inajulikana kama Kagwadhi, ambayo inapatikana iko katika chini ya himaya ya CKC Central Kenya Conference, ambayo makao yake makuu iko pale Nairobi. Kuna Kamagambo, maeneo ya Rongo, Kamagambo High School and Teachers College. Kuna Karura ambayo inapatikana katika maeneo ya Gashie, utapata shule yetu ya Karura. Kisha kuna Kilmowet Seventh Day Adventist Secondary School, ambayo iko chini ya himaya ya GRVC. Alafu kuna Kiriria, wale ambao wanatokea, naamini hii ni kutokea maeneo ya Meru. Kiriria Seventh Day Adventist Secondary School. Kuna Masi, maeneo ya Ukambani, shule ambayo imekuwa kwa miaka na mikaka sasa. Shule yetu ya Masi iko pale. Kuna Maxwell Adventist Academy ambayo inapatikana katika maeneo ya Ongata Rongai. Kuna Mutitu Seventh Day Adventist Secondary School. Alafu maeneo ya Luo Nyanza, shule ya kipekee, ndio shule tu ya wasichana ambayo inapatikana humu nchini Kenya, na naamini ndio shule ya kipekee ambayo Waadventista wanajivunia, ambayo ni ya wasichana peke yake. Inajulikana kama Nyabola Girls Secondary School. Kisha hebu sikiza hapa, shule ya kipekee, shule tajika, shule ambayo imewatoa watu ambao ni viongozi humu nchini Kenya, shule ambayo tunaisifia sana, nimerudia mara nyingi sana, inajulikana kama shule ya Nyanchwa Adventist Secondary School. Shule ambayo mimi mwenyewe nilisomea maeneo ya Kisu, kipanda
Pale juu Nyanchwa Ekerore unapata shule ya Waadventista ya Nyanchwa. Alafu kuna shule ya Arvas, Rift Valley Adventist Secondary School. Alafu kuna wale ambao kila mara wanafanya tunajisifu sana kuwa Waadventista wa Sabato, shule ya Segero Adventist Secondary School, shule ambayo tunajivunia sana manake iliweza kunipa. Mtayarishi wa kipindi hiki anajulikana kama Stephanie. Tunajivunia shule hii. Asanteni sana kwa kuweza kunipa Stephanie Marande. Nyinyi mlikuwa mnamjua kama Stephanie Ayayo. Haya, kuna Segero Baraton, alafu kuna Adventist University of Eastern Africa Baraton. Kumbuka sijataja shule ya Maxwell ambayo inapatikana pale jijini Nairobi, kando tu ya kanisa la Nairobi Central Church. Tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Na shukuru sana kwa kupata pumziko hilo fupi. Karibuni tuweze kuendeleza kipindi hiki katika sehemu ya pili. Nimepata hisia fulani kwamba ninatafutwa na Bwana Willis Ateng ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Waadventista wa Sabato, shule ya Kamagambo. Na najua tu Bwana Ateng akinitafuta ananitafuta tu kunielezea kwamba Stephanie hakusomea shule ya Segero, alisomea shule ya Kamagambo. Hivyo basi wale ambao nilikuwa nimewapigia debe wana Segero, acha nirudishe Stephanie anapohitajika. Alisomea shule ya Waadventista wa Sabato, shule ya Kamagambo. Haya, na kuna shule nyingi tu, sio hizo chache ambazo nimetaja. Manake utafahamu kwamba kuna shule ambayo inafanya vyema sana, inajulikana kama Ruby Craft. Wanafanya vizuri sana. Alafu tuna shule ya Migosi ambayo inapatikana jijini Kisumu, kuna shule ya Ranen inayotokea maeneo ya Ranen. Shule ni nyingi tu sana na ningependa kuwapa kongole ninyi wa Adventista wa Sabato, manake tumewekeza katika mashule yetu. Ni vyema sana ikiwa tuna uwezo tuweze kufungua shule zingine nyingi zaidi, ili watoto wetu waweze kupata mahala pa kuendeleza masomo yao bila wao kuweza kutatizwa kwa njia yoyote ile. Hebu pata talanta hii, shairi kutoka watoto ambao wanatokea maeneo na kanisa la Webuye. Asante sana Bi Sara Wejuli kwa kuandaa watoto hawa. Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na sadaka. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake.
Asanti sana, tunataka kuweza kukuhimiza. Ikiwa una shairi lako, wewe ni mtunzi wa shairi na ungependa tuweze kuipeperusha moja kwa moja katika kipindi cha sifa, tafadhali tayarisha shairi lako, kisha tutumie katika anwani ambayo tumekupa pale, media@wku.adventist.org. media@wku.adventist.org. Na bila kupoteza wakati, ninakupeleka moja kwa moja hadi kwa wanakwaya hawa tokea maeneo ya Nakuru, wana Calvary Messengers, waweze kukubariki na nyimbo zao ambazo zimesalia. Kwa jina la Yesu, hakuna mwingine
katika maisha yangu. Nasema yeye peke wa kuabudiwa. Nimuogope nani katika maisha yangu. Nasema yeye peke wa kuabudiwa. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo kuliko Mungu wangu wa mbinguni. Kila goti lapigwa mbele zake kumuabudu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo kuliko Mungu wangu wa mbinguni. Kila goti lapigwa mbele zake kumuabudu. Nimuogope nani katika maisha yangu. Nasema yeye peke wa kuabudiwa. Nimuogope nani katika maisha yangu. Nasema yeye peke wa kuabudiwa. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo kuliko Mungu wangu wa mbinguni. Kila goti lapigwa mbele zake kumuabudu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo kuliko Mungu wangu wa mbinguni. Kila goti lapigwa mbele zake kumuabudu. Awajali wanawake wanao
atatawanywa. Ajua unayopitia leo, mwambie. Ajua unayopitia leo, mwambie. Yehova Mungu yuko kati yako, Yehova mwenye nguvu. Utukufu, utukufu. Na heshima, mamlaka. Na mamlaka vyote ni vyako Bwana, twakuheshimu. Utukufu, utukufu we. Na heshima, mamlaka. Na mamlaka vyote ni vyako Bwana, twakuheshimu. Yehova Mungu yuko kati yako, Yehova mwenye nguvu. Utukufu, utukufu. Na heshima, mamlaka. Mamlaka vyote ni vyako Bwana, twakuheshimu. Kumbuka alokutendea awali, jipe moyo. Linalokusumu kwa maombi na kwa imani, Mungu asikia kilio cha waja wake. Kumbuka alokutendea awali, jipe moyo. Linalokusumu kwa maombi na kwa imani, Mungu asikia kilio cha waja wake. Walipovuka bahari Shamu, waliimba wimbo wa sifa. Haleluya, usifiwe Mungu, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Walipovuka bahari Shamu, waliimba wimbo wa sifa. Haleluya, usifiwe Mungu, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganeteswa bila tumaini. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganeteswa bila tumaini. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatuvusha ng'ambo. Utumwani mwa Farao ukatukomboa. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatuvusha ng'ambo. Utumwani mwa Farao ukatukomboa. Milima mabonde kwa mkono wake muumba. Tumwimbie wimbo mpya wa sifa, utukufu kwa Yehova. Tumevusha milima mabonde kwa mkono wake muumba. Tumwimbie wimbo mpya wa sifa, utukufu kwa Yehova. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganeteswa bila tumaini. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganeteswa bila tumaini. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatu
utuvushe ng'ambo, utu mwalimu Farao, ukatukomboa. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatuvushe ng'ambo, utu mwalimu Farao, ukatukomboa. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganiteswa bila tumaini. Kama sio wewe, tungebaki kule Misiri. Hii utumwani tunganiteswa bila tumaini. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatuvusha ng'ambo, utu mwalimu Farao, ukatukomboa. Lakini kwa mkono wako Mungu, ukatuvusha ng'ambo, utu mwalimu Farao, ukatukomboa. Malaika na parapanda wawakusanye walio wateule, mataifa yote yaomboleza, na kila jicho litamuona Bwana. Yu aja mkombozi wa ulimwengu, ni kitambo tu. Kwanini usiwe miongoni mwa wanaomsubiri? Yuaja mkombozi wa ulimwengu, ni kitambo tu. Kwanini usiwe miongoni? Usiwe miongoni mwa wanao
tuambia tuimbe wimbo wa Sayuni, nchi ya ugenini. Waliotupeleka matekani Babeli, walituambia tuwaimbie. Nasi kwa uchungu tulitundika vinubi vyetu, tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana nchini ya utumwa? Tungeimba vipi hauimbiki wimbo? Walituambia tuimbe wimbo wa Sayuni, nchi ya ugenini. Waliotupeleka matekani Babeli, walituambia tuwaimbie. Nasi kwa uchungu tulitundika vinubi vyetu, tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana nchini ya utumwa? Tungeimba vipi hauimbiki wimbo? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Tunayofanya kwa wasioamini yamwakilisha Yesu. Tumeimba wimbo wa Bwana mara ngapi ugenini wa Kristo? Tumuombe Mungu atusaidie tuwe ni waaminifu kwake, tusije tukaimba wimbo wake ugenini kwa wasioamini. Tujaribiwe na walimwengu tuweze kuilinda imani. Je, mambo tunayofanya kwa wasioamini yamwakilisha Yesu? Tumeimba wimbo wa Bwana mara ngapi ugenini wa Kristo? Tumuombe Mungu atusaidie tuwe ni waaminifu kwake, tusije tukaimba wimbo wake ugenini kwa wasioamini. Tujaribiwe na walimwengu tuweze kuilinda imani. Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Hatungeweza kuimba wimbo wa Bwana katikati ya wasomjua Bwana wa majeshi. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Waimbaji hawa wametubariki kwa njia ya kipekee. Sikupata nafasi ya kuweza kutangamana na wao, manake nilitaka waweze kuchukua muda wao wa kutosha. Wakisafiri kutokea maeneo ya Nakuru, tuwape muda wa kutosha waweze kutubariki na nyimbo zao. Hivyo basi mimi nikaondoka nikawaachia studio. Nikawaambia endelea na kazi, na wamefanya kazi nzuri sana kwa kutuletea nyimbo zao. Asanteni sana wana Calvary Messengers. Tunapofunganya virago vyetu leo hii, ninataka tu nikuulize swali, niposa wiki ijayo niweza kukutambua wewe ambaye utapata swali hili vyema. Wewe ambaye utapata swali letu sawa sawa, naomba kwamba kwanza
tafuta kidude chako, pengine simu yako ama njia yoyote ya kuweza kuingia katika mtandao wa kijamii haswa Facebook. Tunataka tuweze kukutana pale, tunataka tuweze kuwa jamii kubwa ya wanasifa. Niposa kila wakati tunakuhimiza kwamba tukutane Facebook at Sifa HCK ama ni Hope Channel Kenya. Tafuta Sifa pale kwenye kwenye Facebook, kisha tuweze kusemezana. Swali letu siku hii ya leo tunakuuliza, je, katika kipindi cha Je Wajua nilikuambia kwamba kuna shule ya kipekee humu nchini Kenya, ndio shule pekee yake ambayo ni ya kisichana ama ya kina dada, ya wasichana, shule ya Waadventista wa Sabato, shule ya wasichana humu nchini Kenya. Shule hii inaitwaje? Shule ya wasichana, shule ya kipekee nchini Kenya ambayo imewazingatia jinsia ya kike, watoto wetu wa kike. Haina watoto wa kiume. Shule hii inaitwaje? Jibu lako tumekupa anwani yetu pale pembeni mwa runinga yako, tuweza kuendeleza mjadala huu pale. Basi tukutane wiki ijayo mwenzangu, siku na saa kama hii leo, na kuachia kipindi cha Sifa 5 at 9 kiweze kukubariki katika sehemu ambayo imesalia. Lakini usikose kutenga muda tena wiki ijayo, manake nitakuwa nakuletea kwaya nyingine ambayo itakubariki kwa njia ya kipekee. Nina shuku ni kana kwamba tutasalia tu, tutabaki Nakuru. Nina shuku huenda tukasalia pale Nakuru tu, tukuletee tena wanakwaya wengine ambao watakubariki kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.